Kifo cha Tom Mboya kilimponza George Morara. Na Hashoni Isaac Njenga Njoroge ndo alimuua Tom Mboya wa Kenya. Kila mtu alijua na yeye alikiri kuua. Tena wakati anapelekwa kunyongwa, aliwaambia wanyongaji kuwa, waulizeni mabwana wakubwa kuhusu kifo cha Tom Mboya, acheni kunisumbua. Serikali ikatangaza kwamba imemnyonga Njoroge. Mwaka mmoja baadaye George Morara akiwa zake Lusaka Zambia kikazi. Akakutana na marehemu Njoroge akila pombe Lusaka. Acha ashtuke. Huyu jamaa si alinyongwa. Inakuwaje anaishi Lusaka badala kuishi kaburini? Badala ya kumezea, Morara alivyorudi nyumbani si akaipa serikali ya mzee Jomo Kenyatta masaa 48 ielezee Njoroge alipo. Unajua nini kilitokea? Ndani ya masaa 48 Morara akawa hayupo duniani. Aliondoka zake kwa kugongwa na gari la polisi. Wahenga tukaamini kumbe ni kweli, it's dangerous to be right when the government is wrong. Kwamba ni hatari kuwa sahihi kuliko serikali. Morara, mbunge mbichi kabisa. Akamezwa na ardhi akiwa bado mbichi kabisa. Ndo alikuwa na umri wa miaka 34 tu. Huku mke wake Neema ni Kigori wa miaka 24 tu. Binti wa watu akakosa mume hivi hivi. Watoto wake watatu wakakosa baba. Wakaitwa yatima na mama yao akaitwa mjane kwa sababu dunia haina huruma. Penzi motomoto la George na Neema likasimama ghafla. Neema hakuolewa tena hadi alipomfuata mumewe mwaka 2021. Sio kwamba Neema hakupenda kuolewa, hapana. Neema hakuwa na zile tabia za siti ya daladala, teremka mwenye nauli akae. Yaani Morara ndo alikuwa kamaliza miezi 8 tu, tangu awe mbunge wa jimbo la Mogirango Mashariki. Kijana alikubalika nchini. Hadi wananchi wakamtabiria kuja kuwa rais wa Kenya, lakini akafa kabla ya utabiri kutimia kwa sababu shetani hakupenda, ingawa wengi walisema ni kazi ya Mungu. Unajua, kuna wakati tunatenda dhambi kizembe kabisa. Njoroge amekamata bastola, akamuua mwana wa Mungu, halafu tunasema ni kazi ya Mungu. Lo! Yaani ni sawa na wewe jambazi auwe mtoto wako, halafu watu waseme ni kazi ya Mungu. Utajisikiaje? Basi na Mungu anajisikia vibaya. Lakini na Morara nae, kwa nini asingelisikilizia kwanza? Yaani siku ametua tu Embakasi Airport kutokea Zambia. Akaitisha press conference na kusema ukweli wote, na wakati wahenga walishasema, unapomaliza kusema ukweli kimbia. Kama huwezi kukimbia basi usiuseme. Kijana wa watu akafa hata hajala maisha. Walimuulia pale Kakamega Kisumu Highway enzi za utawala wa Jomo Kenyatta. Miaka 51 imepita sasa. Tangu Morara apotee na serikali haijasema chochote kuhusu kifo chake. Familia inaamini serikali ndo ilimuua baba yao, lakini serikali imeendelea kukanusha hadi leo. Hivi, kwa akili yako nadhani serikali inaweza kusema imeua? Anafumaniwa mtu ready-handed. Hakubali. Sembuse serikali yenye dola, lo! Ukweli mmoja unatosha kuisambaratisha serikali, lakini uongo mwingi unatosha kuibeba serikali. Serikali ni kama ndoa tu. Ukitaka ndoa yako isambaratike leo leo, tafuta ukweli kuhusu mwenzako. Ukigundua anayofanya hutuamini, bora usijue. Lakini siku ya mazishi yake serikali ilifika. Mawaziri walifika. Wabunge walifika. Wananchi walifika na mzee Kenyatta aliongea kwa uchungu kweli. Nimepokea kwa masikitiko kifo cha Mr. Morara, aliyekuwa amechipukia kisiasa. Kwa muda mfupi alikuwa tayari kaonyesha maslahi yake katika kulitumikia taifa, na alikuwa amechangia pakubwa bungeni na alikwisha kuwa na safari nyingi za kuitumikia nchi. Baba yake Uhuru Kenyatta kwa kweli aliumia sana. Ipo siku nitawaletea historia ya Uhuru Kenyatta, inafurahisha sana. Acha kwanza nimalizani na Morara, maana mtaka vyote kwa pupa huangukia patupu. Basi bwana, watoto wake Morara sasa ni watu wazima.
lakini bado pengo la baba yao limekataa kuota meno kabisa. Duke, mwanae mwenye umri wa miaka 52 anasema, kifo cha baba yao kiliathiri familia yao pakubwa. Familia ilisambaratika, mara nyingi thamani ya baba inaonekana akifa. Akiwa hai wimbo ni nani kama mama. Ni kweli mama ndio mbeba uhai. Mama mwenye mimba akifa, anakufa na mtoto aliyoko tumboni. Lakini baba wa mama mwenye mimba akifa na kufa peke yake, mtoto tumboni anabaki salama kabisa. Mshukuru mama yako kwa kubeba uhai wako hadi leo na jeuri ya kusema nani kama mama amekuzaa. Amekulea vizuri, leo unaitwa mtu kati ya watu na si mshenzi kati ya washenzi. Lakini pia mshukuru baba yako kwa kukutafutia mama mzuri. Na kama baba alishatangulia mbele ya haki na hujawahi kumshukuru kwa kukupa huyo mama mzuri, basi mshukuru leo, atakusikia tu, maana kilichoumbwa na Mungu hakifi, kinaacha mwili. Morara sio kwamba amegoma kufa kwenye mioyo ya watoto wake, bali amegoma kufa kwenye mioyo ya Wakisii wote. Ndo maana watoto wengi wanaozaliwa wanaitwa kwa jina lake. Aliacha alama kwa sababu alikuwa mbunge aliyefanya kazi ya wananchi bila uoga. Alikosoa serikali yake ndani na nje ya bunge. Hakuwa mnafiki kama wabunge wenu. Morara alisema serikali ya Jomo Kenyatta kwa kuruhusu ukabila nchini. Kenya haikumsikiliza, ukabila ukaota mizizi Kenya. Leo Kenya, ukitaja kabila lako wakati wa interview ni mawili, unaweza kukosa kazi au kupata kazi. Ulaji unatolewa kikabila kabisa. Inaumaje? Nimalizie kwa kusema kwamba Morara alizaliwa mwaka 1936 katika kijiji kidogo cha Nyakiore, West Mogirango, yaani Nyamira kaunti ya sasa. Alisoma shule ya msingi Sironga na Kamagambo kabla kujiunga na Kisii High School. Baadaye alikwenda Buffalo University Michigan, Marekani. Alirudi nchini mwaka 1964 na kuajiriwa serikalini kwa nafasi ya UDC wa Kisumu, Maseno, Homa Bay, Eldama Ravine na Maralal. Baadaye akaingia zake private sector kwa sababu serikalini maendeleo yanachelewa. Alifanya kazi BP kwa muda tu na kuingia zake kwenye siasa na kufia huko. Hoja na misimamo yake ya kizalendo ilivutia hisia za wazalendo wengi hadi kumtabiria urais wa Kenya siku za usoni, kumbe wakamtabiria kifo. Wakati mwingine sisi tunapanga, shetani anapangua. Hata JPM wa Tanzania alivotafuna mifupa iliyoshindikana, watu walianza kampeni ya kumwongezea muda, hata kama ni kwa kuvunja katiba. Matokeo yakawashangaza. JPM akaondoka zake bila kuaga mpaka leo. Aliwaacha solemba. Wakati mwingine tuacheni kuingilia mambo ya Mungu. Yeye mbona hatuingili? Ndiyo, kwani unapochepuka bila kukamatwa Mungu amekuingilia? Anyways, siku ya kufa kwake Morara, alikuwa na kampani ya wabunge wenzake akina Maki Bosire wa jimbo la Kitutu Masaba na Nyarangi Moturi wa jimbo la North Mogirango. Waliondoka Nairobi kurejea makwao wakiwa kwenye ndinga ya Morara. Wenzake walishuka Nakuru na Morara kuendelea na safari yake peke yake kuelekea kwake. Alipita Kakamega kwa shughuli za kiserikali, ikiwa ni pamoja na kukutana na DC wa Kakamega, Ezekiel Nyarangi. Baada mazungumzo yao, DC Nyarangi alimshauri asiendelee na safari ya Kisii usiku ule. Familia yake iliishi Kisii. Wabunge wengi wa zamani waliishi majimboni tofauti na hawa wa siku hizi wanaoishi majijini. Morara hakusikia ushauri wa DC kwa sababu kifo kilimuita. Usiku ule alipata ajali maeneo ya Chavakali Market. Aligongwa akiwa na Peugeot lake 404 lenye namba KKZ 058. Aligongana na Land Rover la polisi GK 1357. Likiendeshwa na Constable Fred Kikugo. Halafu niambie eti hiki kifo kimepangwa na Mungu? Koma kabisa. Kifo cha Morara kikabaki kwa historia mbaya isiyovutia kusimuliwa. Watoto wake Sandy, Duke na Innocent walikuwa wadogo sana. Sandy ndo alikuwa na miaka 2 tu, Duke mwaka 1 na Ino miezi 5. Leo Sandy ana miaka 52 lakini bado anamlilia baba yake. Anasema na maumivu makali sana. Jamani, wale ambao bado mna wazazi hai watunzeni vizuri. Wenzenu hiyo bahati walikosa kitambo.
Imagine. Sandy mwisho kuita baba ni kipindi ana umri wa mwaka 1. Bora Sandy. Kuna wengine hawajawahi kabisa kuita baba wala mama. Baba alikufa, mama akiwa na mimba kafa siku anajifungua. Haya ndo mapito sasa. Sio mwenzangu umeachika kwa sababu ya kuchepuka, unasema mapito. Hayo sio mapito, huo ni msiba wa kujitakia. Sandy anasema hamkumbuki baba yake vizuri zaidi ya kumuona kwenye picha, aliyokuwa amemnyanyua. Hajui kingine zaidi ya moyo kuuma. Haki. Walaaniwe wote waliosababisha kifo cha huyu brother, kama waliosababisha kifo cha Tom Mboya tu. Huwa nikikumbuka kifo cha Tom Mboya. Nakumbuka vituko vya Philip Ochieng, nivumilieni tu, nikusimulie kidogo walao nikupunguzie huzuni ya kifo cha Morara. Dakika moja tu. Huyu mwamba Philip Ochieng, mwandishi mashuhuri wa Kenya, aliyemkana Mungu akaishia kushangaza dunia. Kati ya wanafunzi 1000 waliopelekwa na Tom Mboya kusoma Marekani miaka ya 60. Ni yeye na rafiki yake tu ndo walirudi bila degree. Walikwenda kunywa bia zote Chicago. Ochieng akaenda tena kusomea Ufaransa, huko nako akanywa bia zote za Paris na kurudi Kapa. Akiwa nje alimumimba mtoto wa kizungu Nova Diane. Wakazinguana akarudi zake bila mke na mtoto. Akiwa katika magazeti ya Nation, alifukuzwa kazi baada ya kumchoma moto puani kwa sigara msichana mmoja kwa sababu alimsumbua kwa maswali mengi yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Si unajua wasichana wakipenda anaweza kukuuliza eti baby hii gari lako likiishiwa mafuta litazima? Ukimwambia halitazima na nuna. Mapenzi bwana, tupendage tu yani. Ochieng alikimbilia magazeti ya Tanzania. Akaishia kutimliwa kazi kwa sababu ya madharau yake ya Viingereza vingi, maana aliamini yeye ndo anaojua Kiingereza kuliko Afrika wote. Akakimbilia Uganda ambako nako alitimliwa kwa kumkosoa Obote. Akarudi Kenya na kufundisha uandishi wa habari chuo kikuu cha Nairobi bila degree. Chumbani kwake alikuwa na maktaba kubwa ya vitabu kushinda maktaba za shule. Walimuita an entrepreneur idiot. Hakuamini katika biashara yoyote zaidi ya kusoma vitabu na kuandika. Ameandika hadi anakufa. Amekufa mwezi uliopita tu. Hope umeshangaa. Hivi mtu anaposema Mungu hayupo, hiyo sukari kwenye ndizi aliyoweka baba yake. Kuhusu kifo cha Morara nimalizie kabisa kwa kusema kwamba uongozi Afrika ni kuingia kwenye mtego wa kuua au kufa. Ukiamua kufa, we tetea maslahi ya watu wako. Ukiamua kuishi, we tetea maslahi ya washenzi. Watakulinda pamoja na utukutu wako wote. Morara amekufa kwa sababu ya misimamo yake yenye tija kwa taifa. Waafrika wote tunahitaji kuwa hivi. Kikubwa tujikomboe kifikra. Unaweza kufanya hivyo kwa kusoma vitabu vya Dennis Mpagaze viko 4 tu, yani ukombozi wa fikra. Wasomi huru gerezani. Maisha ni kutafuta si kutafutana na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Kimoja ni shilingi za Kenya 300 tu. Ni sawa na 1500 za Kitanzania au dola 3 za Marekani. Lipa kwa M-Pesa 0753 665484. Akurushie kwa WhatsApp. Viva Morara. Viva.